My name is Adhiambo, and I love Jesus as my personal savior. So, nilikuwa tu na issue kidogo naomba kusaidiwa. My brother ako na shida na anataka kupelekwa hospitali. Nilikuwa naomba mchangie tu tafadhali, please. So mimi ndo sister yake. Na nilikuwa naomba tu msaada. Manze kichwa yangu inside ya kichwa na inside ni konde, so nilikuwa nadai kwenda India nitibiwe. Madaktari wanasema nahitaji around 160, so naomba msaada please, mnisaidie tu manze, mnisaidie. Wakenya, habari zenu? Mimi ndio mama yake hawa vijana na huyu msichana. Kile ambacho tu naomba tafadhali ni msaada wenyu. Mimi kenye naomba tu mnisaidie nao ni chakula tu. Matibabu sio muhimu kama chakula. Please tu wa Kenya. Nawaomba sana tafadhali. What's up guys? I'm the cousin of this family. I'm from United States of America. What we asking you is that you help us with the need that we want, because we can't on ourselves. So please help us. Zenyu wa Kenya, me as the father of these children, I'm stressed. Kabisa, ay, naomba tu msaada wenyu. Munisaidie. Aki, even at zizi mea nywele kwa kichwa. Ni sababu ya zida. Zida na nzumbu, ay. Jameni, si munisaidie. Tafadhali, Wakenya wenzangu, nisaidieni. Mtoto wangu amesoma shule, amemaliza shule. Sasa anaumia tu kichwa yake hapa mbele. Ai, nisaidieni tafadhali. Tafadhali, ai, tafadhali.